Mara kwa mara ulemavu umehusishwa na omba omba. Hata hivyo dunia inapoadhimisha siku ya ulemavu hii leo, Iania na Bi Asha Ali wanatoa taswira tofauti ya walemavu wengi, kwani licha ya ulemavu wao wamekuwa kitafuta kibaba chao kupitia utumbuizaji. Steve Shitera ameandaa taarifa ya wawili hao. Wakati wa maakuli katika hoteli hii jijini Mombasa ni wakati wa kipekee. Kando na kitoweo kilichoandaliwa, kuna sauti nyororo ya kumtoa nyoka pangoni, burudani kwa wageni hapa. Ni mseto wa sauti za Iania na Asha Ali kutoka Bamburi, Mombasa. Wawili hawa hawana uwezo wa kuona na walijipata katika hali hii wakiwa na umri wa miaka 3 baada ya kuugua ugonjwa wa ukambi. Licha ya kupoteza uwezo wao wa kuona, hawakukata tamaa maishani. Walienda shuleni kawaida kupata elimu na sasa wamejumuika na Wakenya wengine kujenga uchumi wa taifa kupitia talanta ya muziki. Tulisoma shule moja, primary na secondary. After shule sasa ikawa kutafuta jinsi ya vile mtu atasukuma maisha, tukajipata tuko pamoja. Muziki ambao tunacheza sisi watu wa hoteli, mingi muziki ni ya kuigiza. Kwa hiyo yatakuwa ukiigiza iwe almost kama yule mtu mwenyewe. Kwa hivyo hata kama ni kuminyaminya sauti uiminyeminye, unapomaliza wimbo ukisikia makofi unajua kwanza hao wame appreciate. Wawili hao wamefanya kazi hii pamoja kwa muda wa miaka 20 wakisaidiwa na Said Arthur kuandaa mitambo. Wanashindana wao marafiki zangu tuseme. Sasa nimezoeana nao, sasa hata nimejikuta yani hata sioni tofauti na mimi. Kwa hii hali tulio ambayo hatuoni, kuna hoteli zingine ukienda kuomba kazi huwa kidogo wanatashwishi kwamba kweli wewe zapiga muziki ama ni masihara tu. Ulimwengu unapoadhimisha siku hii ya walemavu duniani, Iania Asha wanaombi kwa serikali. Pengine wangetutengea kanafasi zaidi. Kwa sababu tukigombania 30% watu wote hawa, wakati mwingine tunakuwa tunapiga kumbo kidogo. Kwa mujibu wa takwimu, watu zaidi ya 900,000 wanaishi na ulemavu nchini Kenya. Na matumaini yao ni kwamba serikali itaweka mwongozo mwafaka wa kuimarisha hali yao ya maisha. Steve Shitera, Nipashe Weekendi.